kina kichwa kinachosema kuombea watoto ama familia. Kuombea watoto ama familia. Na hiyo ndio somo ambalo tunalo siku ya leo. Kuombea watoto ama kuombea familia. Na ninaposema sasa, naomba tu tuelewane vizuri. Familia, narudia tena, ndio usalama wa ndoa. Familia ndio usalama wa huduma ambao Mungu ametupa. Familia ikiwa hovyo, kila kitu kinaharibika. Familia inapita kwa mazingira magumu, kila kitu kinaharibika. Sema amina tena. Jamani sema amina. Jamani sema amina. Kwa hiyo tunaposema familia, unaweza kusema mimi ni kijana, mimi ni binti, sina mtoto, sina mke, sina mume. Nataka nikwambie maadamu yupo mwanamke, wewe una familia. Maadamu yupo mwanamume, wewe una familia. Na nikumbushe, kupata sauti tangazo hili. Kila mwanamume aliyoko hapa kanisani na kila mwanamke aliyoko hapa, kama una mume na unajua hujabariki ndoa yako, mwakani hakikisha unabariki ndoa yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Fungua pamoja nami sasa kitabu kile cha Luka ama Injili ya Yesu Kristo kama ambavyo Luka ameandika. Luka mtakatifu sura ya 23 na mstari wa 28 na 29. 23 mstari sura na mstari wa 28 na 29. Mstari miwili tu. Tutasoma kwa dakika chache alafu tutamaliza ibada yetu. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na nafsi yenu, ila jililieni ninyi na nafsi zenu na watoto. Sema jililieni ninyi na watoto wenu. Yaani mimi kama niko hapa kujililia mimi, lakini bila kusahau nani? Watoto. Nataka nikutie moyo tumaini kabla. Mlango bado upo mama yangu. Mlango bado upo baba yangu. Wakati Simoni leo msalaba, Yesu akapelekwa sasa. Leo msalaba. Wakati wanawake waliompenda, wanawake aliyetoa pepo juu yao, wanawake waliofungua, walipomtazama kwa macho yao, wamama wakashindwa kuvumilia, wakaanza kupiga vifua vyao, wakasema, je, huyu mchungaji wetu kweli? Mbona anateswa hivi? Huyo ndiye aliyetutoa pepo kweli? Mbona amechoka hivi? Sura ya Yesu imeharibika. Sura ya Yesu imebadilika. Sura ya Yesu imekuwa tumaini. Sura ya Yesu haionyeshi tumaini. Wamama wakaanza kulia, wakamwambia, jipe moyo Yesu. Wakamwambia, tunakulilia. Wakamwambia, tunakulilia. Usilie peke yako, tuko wote. Wakasema, tunakulilia. Na ndiposa Yesu akainuka, akainua kichwa chake, akawatazama, akamwambia, nisikilizeni wanawake, acheni kunililia mimi, ila jililieni ninyi na nafsi zenu na watoto wenu. Na watoto wenu. Maana mstari wa 29 anasema, siku zinakuja pale utakaposema hili tumbo heri lisingezaa hiki kiuno changu Baba, heri kisingetoa watoto, kisingetoa watoto, kisingetoa watoto, hili tumbo langu. Naumia mjapole. Nasikitika mwanamke. Nasikitika. Nasikitika nikataa kuombea watoto wako. Ilikuwa ni juzi nakuja kwenye maombi. Wakufajia saa 11. Nikiwa nimechelewa kuja kwenye maombi. Nikiwa nakimbia niwele kwenye maombi. Nikapita njia za panya wanasema na Uswahili. Njia za shortcut. Nikamkuta shoga moja mwanamume. Nilipomtazama sura yake, nilipomtazama mwili wake, ni sawa na watoto wangu. Halafu analia, eti
kuingia kwa kiweza. Unawezaje kutulia baba? Unawezaje kutulia? Unawezaje kutulia? Nikashangaa, na ndipo Bwana akanisemesha, akasema angalia kijana huyu, kama angekuwa ni mtoto wako umejisikiaje? Ungejisikiaje mwanamke? Mama uliyopanda pembeni, unajisikiaje juu ya dhambi hizo? Unajisikiaje kizazi hiko wewe? Yesu amekupanda kama kusudi, amekupanda kama kusudi. Hauko kwa bahati mbaya, hauko kwa bahati mbaya, hauko kwa bahati mbaya. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kwa nini Yesu anasema msinilie. Jambo la kwanza, Yesu alisema, kwa kuwa mimi maisha yangu ya safari duniani naenda kuyamaliza. Maisha yangu nakwenda kumaliza, maisha yangu nakwenda kumaliza. Ule msalaba ulioko mbele yangu, yale mateso msalaba, ndio mwisho wangu. Hapo ninarudi kwa Baba, lakini nyinyi mnabaki, lakini nyinyi mnabaki. Dunia yenye mateso, dunia yenye usagaji, dunia yenye ujambazi, dunia yenye wizi, dunia yenye uchawi, mnabaki. Hivyo mkinilia mimi, maombi yenu hayana maana tena. Ombeni kwa ajili mnaobaki. Simama tuombe. Basi simama tuombe. Jambo la kwanza, kwa nini Yesu asema msinilie? Yeye alikuwa amemaliza kazi. Mama 29 anasema, Yesu anasema siku zinakuja utajuta na kusema kwa nini nilizaa. Unajisikia raha gani wakati mtoto anarudi saa 8 za usiku nyumbani kwako, halafu amepiga pombe, halafu alikuwa kiabu, halafu unaitwa kwa jina la Bwana? Sikiliza nikwambie, na jambo la pili nikwambie, kwa nini Yesu alikataa wasimwombee? Iyo wachiombee wao watoto wao, kwa sababu hatima ya watoto wao hawaijui ya baadaye. Leo unalea mtoto, leo unabeba mtoto, haujajua umri wake atakuwaje, haujajua ukubwa wake atakuwaje. Anaweza akampenda Mungu sasa wakati akiwa kwako, lakini kuna kesho yuko chuo, inawezekana akajiuza kwenye mabaa, akajiuza kule babani, akajiuza, lakini wewe uchumi. Unawezaje kutulia mama? Ina mikono yako juu, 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 ina mikono yako juu. Karobo saka unasikiaje habari mtoto anavuta maji? Unasikiaje mtoto anafanyiwa vibaya darasani? Unasikiaje mtoto anafanyiwa zihaka barabarani, anafanyiwa zihaka shuleni, anafanyiwa zihaka na walimu wake, anafanyiwa zihaka na wanafunzi wenzie, anafanyiwa zihaka na majirani? Unajisikiaje mama? Utumbo wako unabakije? Hali yako inabaki vipi? Maisha yako yanabaki vipi? Ni kweli mwanangu hujaoa, lakini kesho utaoa, na ndani ya kiuno chako wako watoto wa kutosha. Ni kweli mama hujazaa, lakini tumbo lako lina uzazi, iko kesho utazaa. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Wapenda, tuna nyakati za kuomba. Hizi ndio nyakati za kumwambia Bwana, za kulia na Bwana. Hali ni mbaya, watoto wanalia, hawana msaada, watoto wanalia, hawana wa kuwasaidia, watoto wanalia. Siku moja nikaenda pale Kariakoo Msimbazi, nilijitafuta asubuhi mapema,
watu wanamvuta miguu yao, nikajisikia vibaya, nikasema angekuwa ni mwanangu ningekuwaje?